Nzuri. Majina unaitwa nani? Asha Kazungu. Unaitwa? Asha Kazungu. Asha Kazungu. Una watoto ngapi? Wawili. Changamoto unazopitia na hawa watoto ni? Wana shida sana. Kama vitabu, kama mbalo wa chakula. Mbalo wa chakula na kusoma kwao. Kusoma kwao pia pa mahali pa kulala pia. Okay, Rolly, I'm here with Mama Asha Kazungu, mother of two. She says that the children have a problem with where they sleep. Their schooling is a problem, what they eat back at home is a problem, their clothing. And we're only hoping that you and me who are listening are going to do something to Mama Asha and bless the family. God bless you, Rolly. God bless Gift and Befriend, viewers, givers, sponsors and relations. Thank you so much.